Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakubana tamini salamu unte kwa jumla na maana nao matatu aambie hapa faka site habib Allahu akbar echi hapo kumshikiza mkula yetu albarawi mashallah mashallah naaje na mshaeza jelo inshallah barakallahu fikum inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi hapa leo ziko habari ziko sheikh na masharifu stunka iko stunka afgoe na maika pembe tukubata salamu hii alhamdulillah na kuzidoa tu watu wanakuwa wanakuwa neema alhamdulillah na kuyo mtu na kishikilombe inai ni inna mahala iko alhamdulillah lakini si ni jizari watu amini haidi bilakin kwa somali hada wale skudul khata sawratina na noa ehe isa tina sulani kumishkiza maana witu alhamdulillah rabbil alamin mujudna pa khairi mujudna pa umri na ya kabili ni nuru mujudu tirekireze nuru. Alhamdulillah. Ashkuariko chintu. Panyeze wa amini chintu chimoi. Chintu chimoi shikamane shize. Ni shaka ni lilo ilo tulo. Umeroa umeroa. Shaka ni iyo iyo. Isa alhamdulillah angala. Kawonte witu chiko a reporter. Maana hati hati watu. Wote chizareni. Wote chizareni angala. Shaka Mahamudu suyu. Nawafa suyu angala angala. Angala masha Allah. Shaka ingia shaka ingia. Angala kambari hapa. Angala hapa ni wingi alhamdulillah angala. Abwani witu suyu. Zere witu suyu angala ya. Tishi kama nene wote tie kumekemesha Umar Haji Sufi Maamulah TV bara habari gani nzuri sana wageni mwakaribishwa Mombasa yetu hakuna matata nakaribisha katika muyo wa Mombasa tunamwambia welcome Umar al-Barawi Umar kama katika muyo wa Mombasa inshallah muyo ni muyo si. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zero munti wa jimane tarikh 7 maka wa 2020 na moy chiko karka moy international airport ile kumegesha maana witu ama ahli itu ama ndua itu Umar Haji Sufi kainai kuziro al-Barawi inshallah Umari igema karka moy wa Mombasa. Ahsanta al-Ustad Mahamud ni gemere na khinshukura jisani lero ni loapa karka aliporta ni negeshezo furahaza skadiri khinko watira lero zonte apa. Tunakambila welcome to Mombasa Umari inshallah nakhtaraja kwawe bernamichi yawe ililo ama munasaba yawe ililo tunasula kwawe na kichambila na inshallah na wantu wingi lero mashallah wako apa wa ilo kigishawe Umari na paka serikali ya Kenya alhamdulillah shpela full security shpela paka maaskari wa kulinrawe lero paka serikali ya Kenya na khatambula lero ni mtu gani huyu hero na kishkilo paka shpela maaskari shpela alhamdulillah tunakhtaraja kwawe programi chawe ililo. Ahsanta Mahamudi munasaba hii amini lilo karka tia Kenya muwe wa Mombasa kwa amina kudirikamana na wajalia ya wantu amini wako karka muwe wa Mombasa na zingine ita kinambia mara ingine inshallah. Mwakaribishwa Mombasa yetu hakuna matata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niko lero TV Barawa. Niko na muna Umari na muna Sheikhi na ahli wante na mko chino kurajisha kuyamini wiki ingine ishara paka mini kenda naye. Nakin salma wantamini wante wino. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina vilo Abdurrahman Sufi Hassan. Mashallah. Chileni apa wote witu kumegesha muna itu.
manager ama chairman wa TV Barawa chililo kwa safari chigo karkanti ya Kenya Mombasa inshallah chidirkamene ka furaha chijire khalo chije khuraa chibasharete izatena yingine isero lango shekhi takimpo inshallah biinillahi alkarim na kwa kumezanani salamu yo dunia nzima salamu na kwa kumeza ahli kharawa wote ontuamini mahala wako dunia nzima inshallah siya afia na imani ruinu inshallah amini ya rabbi alamin alaikum warahmatullahi wabarakatuh dumina kibu salamu abu qadir mahmud umar furahile lelo muna ma khaja umar haji sufi mashallah nimille mashallah ijilaqada mashallah wa kunta furahile mashallah alhamdulillah mashallah furahile ka wanta furahile alhamdulillah lelo fi miskizize kulaito umar albarawi furahile wanta yitu jamaa dir kamanen alhamdulillah wanta dir kamanen alhamdulillah furahile na so wanta yitu kulisa furahi asigani lelo zaid zaid alhamdulillah wallahi wa wanta furahile jila furaa jilala alhamdulillah wallahi mashallah kujitu nai mukake ni ani mjini ramfanyiza inshallah ngodomia itu tv barawa huyo inshallah tv barawa juu tv barawa juu tv barawa juu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inaya uvilowa mahmud abu ahmaduna leo tuna furaha jinayo kumegemesha munaitu umar albarawi ya furaha na furaha hai ya furaha leo inshallah mashallah fursa hii kupero tv barawa nasula kumpanani salamu dunia nzima leo watu wanakurangala inshallah na kwa hapa waislamu wote wako duniani salamu wote mashallah na inshallah na wote kukasa watakupokea inshallah na abdallah inshallah na aita kichambira muna furaha zaleo kwa asi chilila na maana witu umar albarawi inshallah الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمينا قيم بسلام وانت واميني وانت الدنيا انزيما محلا واقو ناكي ترانغالو ريرو چيكو كاركا فراها انكورو ما شاء الله چيري مشكيزة ومري حاجي صوفي معمولها تيفي براوة چي نخصولا ودواني ما شاء الله يساية ايري اوكو ويكي مزيما ويكي مزيما يتقوى چين شرائك راسي كلا مونت انشاءالله تقوى چيكو نائي چيكو حتى مهتاية تقلوه naho to garamini takendro taki chambira jawabu zai to kiro zai na garamini zai saile zairo apakela chindro naho takanto afadi takanto stak panya barnamish inshallah waradini wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alaikum warahmatullahi wabarakatuh lero chiko na furaha za umar haji sufi na chiko ka numba ya mkule ka sheikh haji sufi nandiwe martiqad dimi na nakhif salam wonte inshallah nashkura hile zaidi inshallah china megesha umar haji sufi mamula wati barawa bashareta jisa sura inshallah na shtakoma mpaka mini kurangala hawari sayiko inshallah wonte kajimla gumuko inshallah inshallah tuko pamoja inshallah juu TV Barawa TV Barawa na tuko pamoja paka paka kiyama inshallah assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh inna vilo sheikhuna abdallah rb niko mombasa wote wino kisalimu wa ramini wa amerika wa londoni wa mombasa wote ahli wa islam wote wa ummati wa duniani zimayo na kisalimila ndimi sheikhuna abdallah rb na lero munti uchi na furaha kwa asi china megisha manawitu Umar Albarawi na kuhisai furaha zo lero furaha starahele za sura sharti mashallah alhamdulillah mashallah ar-Rahman ar-Rahim alaikum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwa thayina maanta china maanta ina haja kwa asi na fasira furaha ziko usoni kitu sababu ya kumegisha manawitu nruwa witu agasimaha gud wa TV Barawa الحمد لله رب العالمين وجيتم بير فكره يو كوميزينا وفاميني محل عمري حكومه ما شاء الله ما شاء الله شم شكرا الف الف شكر مجينا وزيدنا مجينا وزيدنا مجينا وزيدنا ان شاء الله تعالى ما فكره مو يا غاسم سلم كسر ما بلا كان حاضر ثانيا تي في براو جوانا حضر اخبط ما عندك ثانو ام بو كمي كما ني نسمع القران عادي Qur'an na msomo nechwana hadira fanya maana ya objana kwa fanya zamane masaa munzi mie wiki mara moja kama part ya sporti kwana kwa na kwenye zamane sports zao ngine ndo sine ingine amekuwa hadda wote wao ndio hilo hapa kumegesha mara yetu mari kwa shukura wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh leo chiko na furaha kuru zaidi leo
kumegesha mkula yetu mwanani sheenani Omar Albarawi. Tunafuraha kwa hilo chilile Mombasa tufanyize hafla leo kwa sisi tumegemesha leo, tuko furaha mkuu nasi leo chiko naye kwa TV Barawa kwa awi nakenda mbele ya kupata nguvu inshallah inshallah mujitu nampa khairi naye fungi ya watu matu fanyize jawabu ya watu kufuraha jawabu ya khairi inshallah. Natarajia naye kwa hii takenda mbele kwa kurudha chunumi inshallah inshallah nasi nakhtumwa salamu watu ahali ya wamini wote wakumini wa islamu wote kwa amini kwa kumida salamu khansa famili yetu ya rakulateni wote wakumini wote na kwa pasalamu na ahli wa ramini wote salamu kwa jumla na kutumwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo chiko katika hafla ya kumegesha manager wetu wa TV Bara masha Allah wantu wote furahani takuna sura zote maana masha Allah ziko furahani ziko ina haja ina haja na mimi nao vilowa Abdullah Nur Muhammad Maike alhamdulillah masha Allah hizo sura ipisila masha Allah kila moja inatakuwa kula wao tena maambia Sheikh Omar Gema karkantia Mombasa na wewe inshallah tarajia kwa kuanza kenda paka mimi nkhalla inshallah inshallah masha Allah furahi la zaidi na furaha kama zia ya ni dini hii tubo faramuka kwa sija kudirika maana salamu kwa wao na furaha masha Allah basi kumtira islamu menzio furaha karka qalbie basi ina thawabu kuu zaidi kama jitu inshallah basi nitarajia khairi na kwa kwa salamu watu wote wako kwa dunia khasatan watu waamini mahala wako na khasatan familia yetu ya Ramaike wote mahala wako kwa dunia kwa pa salamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah salaam nahtamala sala salamu alaikum ya jamaa wote nakipa salamu katika TV Barawa chiko na mkula yetu lelo Omar mzee mzima boss mwenyewe tuko naye tuko na furaha mkulu chimegemeshaeze kama president mzima chimegemeshaeze katika antia Mombasa chililo from London paka Mombasa chimkaribishiza na chibishile simu kezi mkulu chibishilo mashaallah furash kumbushile paka ntitu yamini shikumbushilo na ishara mjini shifanye kudikamana katika ntitu yamini hata janani paka janani inshallah salamu zinawakoma ntitu yamini wote kwa jumla saingine be mana mari furahilo wala khona mashaallah alhamdulillah sawa sana isa chiko khado chiko hii ni jalia ya watu waamini wote chileno hapa katika mui wa Mombasa na inshallah chiko na manawitu Omar Haji Sufi ni manager ya TV Barawa inshallah ama ni maamulaha TV Barawa jisani na miyo na inshallah chiwasilile leo katika mui wa Mombasa na wote wetu chinazo furaha inshallah shitam sualata na ai munasaba yake ama fikra ya ai chilo sinayo hapa takichaambia mawili matatu inshallah falyatafadhal Omar Haji ahsanta al-ustad Mahmoud na nakinshukura wote jisani ni negeshezo hapa furaha za sadiri kwata lero jisami na furaha shuhuria iko hilo wote nakinshukura na munasaba ya amini lilo Mombasa ni kuamini kudirikamana na jalia ya watu waamini kodanao kiwa jisasi shtakadro peleka muiwitu waamini mbele na kudirikamana na watu fanyo biashara katika mui wa Mombasa na kuatira ipupa wabjana witu amini kwa pelika mini kwa onyeza kila chintu ya watakadiru kwa uwa na kufanya karka mui wa amini kwa sababu ya iyo chililo leo Mombasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuziwa Said Hamdono nasi lero chibishila marti na munaitu Omar Albarawi alhamdulillah chispisia jasura na huko na khimpa waadi moe ya stenzi tumero Sheikh Haji Sufi na kuhada samihanu wa nifadhila zaidi nashfara mirosi ni mtume Muhammadi na ajiriza sabri hivo ni samadi weshpinga ya na hapsi ni akbar jihadi. Iyo ilazio kasida iyo tumero ni Sheikh Haji Sufi special chimfanyilize kwa Dani TV Barawa juu TV Barawa juu inshallah.